أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله الحمد لله نحمده ونستعينه ونستهديه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا وأشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا عبده ورسوله بلغ الرسالة وأدى الأمانة ونصح الأمة وكشف الغمة وتركنا في محل بيضاء ليلها كنهارها لا يزيغ عنها إلا هالك أما بعد أنا يا إسلام وتكفو السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته قبل كل شيء سمو جيما سوالا جيما دعا جيما مفتر شانو ميما أميسا كم غابينزي ريتو بارا كل منوفا يليوم ناي تسمو Amwesa rimi Allah arjali wa moja na watotoko haurumi firdawusi al-a'la insha Allah. Wana nyama islam. Makarim al-akhlaq. Makarim al-akhlaq yodi shitu ya runguliza leo ukuwa leo. Nika zuzi tifanya dars. Simwambia nba dars lolo jema. Le partage. Parce que la leo l'insena, l'ini djema le partage. Khaswatana wana, khaswatana watuame, khaswatana watuache, khaswatana yakula moja harmawasi, gamba en a besoin a fanye introspection, a rege monae, na mafikirahe mona akidiahe, a mwesa narsaidie wananye gamba wambali kasupara wavudishia wananya islam inshallah mana watu ikomba wasu tante wanhire nasi ramadhan wanisa darasa inshallah haizu wananya ma islam timferishi andabuzi tsumu njema timbushiriani amal njema za khairi za watu wapewoni inshallah amsa tsimia Allah subhanahu wa ta'ala arjali riki watu amba mungu arkali ya radhi harma za ibada zatu na harma maendeleo ya tu duniani na meso akhira inshallah wananya maislam sujia leo ti kadza ti hiri makarim al akhlaq namsira buzi bebo mwananya tsunu a tahao mkini angie ha acha fulishe dars nam سيبا موضوع يا درس يا تليو تيهيري مكارم الأخلاق لنوبل كاركتر زي طبيعة جيما حمتو إسلام إزوتين مكارم الأخلاق زيند ستوتنجي ساو تاكولا موجة هرمواس أدزيسي تا إسلام أو تس إسلام Samoni na Islam au tismo na Islam hel nenrao inde hel Islam akalazimu ake au inde hel Islam akalazimu ake makarim al akhlaqi yaode ikomba mtume Muhammad salawatullahi ta'ala alayhi wa alihi wa sallam arambi yamba bu'ithu li utammima makarim al akhlaqi wawe mwananya unvudishiao urongomba wawe Islam wawe mwananya ikomba wawe ubishiao uhau vishia waho watu wa sorongomba wae avisha mana wae islam. Wawe wendo mkirino ndo solio. Urongomba wae islam. Wawe mana usolio solambili uwelewa mba wawe senda peboni ama mazao sonamba mazao wasili peboni. Wanyaho walu wanoushi, walu watu wa moroni. Tia tongozini situani ufudishi hauzuri na wananya islam. Makarim al akhlaq. Nam diffuse be watu komba mkini watan disemba darselo andisa nam diffuse
nyam diffuse manans fikir mauri ini de makarim al akhlaqi iyo de échelle iyo de daraja wo de ulingo kula harmoasi atu moja to shinda au pandre ata adzisemba wae a islam au kas islam aba halif tsaho au kas ba halif tsaho amon islam au kas mon islam أهر موتو خير أو كاسم موتو خير منمت بمحمد صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه وسلم أرمبي يحرم حديثي أنبا بعثت منت بمحمد يرنغوا بعوامي تسبعثي و يعني تيولو رومو وكامبا كمتم لأتمم إلى جنتميد مكارم الأخلاق مكارم الأخلاق زي طبيعة زي تكفو maendeleo matukufu maendeleo matukufu islam wo mtu akalazimwa kina maendeleo matukufu islam wo mtu akalazimwa kina tabia nzitukufu islam wo mtu akalazimu ake makarim al akhlaq yani apare le noble caractère yani maendeleo ya he duniani banu yakalazimwa yake mbade mema pia Mtume Muhammad arongwa bakarongwa babu aithu litusallu au linusallia Mtume Muhammad karongwa mbaya baathiwa ilirjerswali wala Mtume Muhammad karongwa ambiwa mba arongwa mba tibaathiwa ilirjerto ezaka au tibaathiwa ilirjerfunge Mtume Muhammad arongwa babu aithu tibaathiwa yani tibulo urumwa wa mukamtume nje ni msomeze ni dini yanyu li utamima ma hasbabu tini ile pare nje ntimize makari mal akhlaqi zitabia nzitukufu maendeleo mema maendeleo matukufu yani neka wawe islam zitabia zao kia lazimu zikiki tabia nzitukufu Nika wao islam na roho yao ya peu. Babo kusi harma isuna ya mtume Muhammad. Nika wao bisha. Wao swali swala zao zotano. Beka wasta mtu wataho ni hasibabu ya upeu wao roho ya humbi. Wao wa peu, wao ujaluzi wanadamu, wao roho kutu. Wao mtu kaomba yani... wao bugudhu wanadamu, wao tsema wanadamu, wao utukiza wanadamu, wao hanyua huyo, kukupia wanadamu iria. Babo kwa aswili, harma isuna mtume Muhammad, arungwa mbabu waithu tibaathiwa li utamima makarima al-akhlaqi ili njentimize zitwabia nzitukufu ya maendeleo matukufu. Maendeleo matukufu Sileo kama mtu wa swali. Sileo kama mtu wa swali. Sileo kama mtu wa swali. Yo tile shitu ikomba wawe usuipara. La. Boithu tibaathiwa li utamima makarima la akhlaq. Islam wode mtikomba maendeleo yahe dunia nvan. Heli relasyon zahe na zumbe za Mungu. Yani rangu zinyama ata imiri ata wanadamu. Izo noble. Izo nstukufu. Wode mtu Islam. Mtu Islam deo kamba zinyama zuka zdiliha mihono nae. Ulanga woko udhiliha mihono nhae. Wanadam woko udhiliha mihono nhae. Na neka wao Islam wa khamsa tswala. Na stongo izo kusuzi respecte. Yani zinyama kaspara protection haho. Ulanga kaspara protection haho. Wanadam kaspara protection mihono nhao. Beorendri hamba wawe yani manyao mwenza roho kutsu ya peu. Basi babo raha kusi harma inzia. Ya isunna ya mtume Muhammad sallallahu alayhi wa ala alihi wa ashabihi wa sallam. Haizo wala nyama islam. Mtu islam wa kweli deubi. Lazima babo redise suala. Ruambi wamba arkan islam gizo za uslamu khamsa tunzo za tano. Mtu swali, mtu funga, mtu heji, mtu ruambi wa izu.
Leo stade toujours même mtume Muhammad abelewa il est pare ajatimize zi zi tabian stukufu babora dehab nto jo jemba wa islam ta harmo islam wa lazim bas mtume Muhammad sallallahu alayhi wa sallam arambi harmo hadith radi Allah sallallahu alayhi wa sallam arongomba akmal al mu'minin imanan ahsanhum khuluqa bora akmal yani mtikomba atimi yani mtikomba akamilishiha harma ma mu'minin yani harma ma islam wa kweli harma ma islam wa kweli waikaomba akma yani akama abora akama akamilishiha harma imani yahe mtu Islam ukaomba wao kweli mtume Muhammad asalenga garanti mba unu Islam awasilu haruma daraja iman na daraja iman yode jehovingo peboni ahsanuhum khuluqa de uo ukaomba wae na tabia njema bora mtu menza tabia bora uode mtu Islam awasilu haruma daraja iman amwesa uode bora maana wae de atimiza akamilishiha imani yahe ya timu. Nika wao Islam wapewu. Wapo wati Islam watimiza imani. Na imani yode tuhuminga upewonu. Nika wao Islam mtemezi, mrabizi, manisa, mshtendele. Basi babo Vabora hako wa mtimiza imani yaho. Vabora hako wa asili. Harma idaraja. Ikaomba ituhubinga peboni. Na hana hadithi ya mtume ina rungwatini. Akmala almu'minina imana. Mtu ikaomba wae awasuli harma idaraja imani. Na yule daraja ituhubinga watu peboni. Harma maislamu. Ukaomba wae atimiza imani yahe. Yani abora harma imani ahsanuhum khuluqa de wikaomba wae ana tabia njema ahsan khuluqa karakter zahe zo njema yani wae mwema wae uveri uhadisi na anadamu uenvite wanadamu yani wae uzungu wa masuluhu wae usuluhu wae uti yani mtu kamba roho yake njema kana problem na anadamu wae pushi wanadamu aishi na anadamu wae pushi wae wereha zi yani pia zizumbe za Allah subhanahu wa ta'ala rangu wanadamu ataimiri na ulanga rende ramadi jena zinyama uo mtu ikomba wae na roho njema mtu ikomba wae na tabia njema uo de mtu islamu wakweli wananya na islamu iyo nariti eshtuani ridzise eba wami titimiza imani yangu mana wami mtu ikomba tina tabia njema tabia zangu njema relation zangu na wanadamu zo njema wami tisina kalteza upe urohoni wami tisina kalteza utukivu wami tisu tisiamtenge wanadamu bure bure tu nam apre mtume Muhammad sallallahu alayhi wa sallam asurambia toujours harma tabia njema toujours harmo gentillesse toujours harmo ou saidi anadam toujours mtume Muhammad sallallahu alayhi wa sallam arungwa ma min shay'in kawasishitu fil mizan harmo i balance ya mtume so kiyama harmo i mizan ya mtume so kiyama siku ya kiyama lera mtu atodimbala au kiyama basi lera to ai balance ya he itobimo au amal njema za hina amal mbovu za he basi mtume Muhammad asongwa mama min shay'in kawasishitu fil mizan ujuma i mizan ya mwanadamu siku ya kiyama athqala igomba itokana nguvu harmo bande wa njema zahe min husnil khuluqi rahana tabia njema tabia njema hiyo de tenda oendea alurdi sende afanye ipoya za amali njema za uskin zero atashinde ya madambi yao afanya duniani
utauvuke meso kiyama kama mtu mwenza tabia njema. Utau washuli kiyama oho meso ikemba mizani yao ike ya amal njema yao ikena nguvu. Rana za amal mbovu zao. Solution nyingi. Kwambe osoli swala nyingi. Kwambe otuwe zaka nyingi. Kwambe onde heja nyingi. Athqal ma min shei'in fil mizan. Athqalu min husuni al khuluqi. Kawasi shitu meso sikia kiyama. Itoka on zero. Harumi mizan. Itoka on zero. Harumi mizan. Ubanze waz njema za mtu. Rahana mtu ikomba wae akana tabia njema. Hizo mwananya Islam. Ramorenga hadithi din zotaw. Hadithi yokama mtu me Muhammad ya rongwamba. Wae abelewa ili ajatimize zitabia njema. Tabia nstukufu. Banda baba rongwamba mtu Islam nekata hatimize imani yahe. Ike lazimu kemba harmwa tabia njema. Banda baba jarambi ya tena ba. Meso kiyama lero teno mbele za Mungu. Shitu ito hosove o mana yode ito jo ijoke. Ijeke. Ikenziru harmwa imizan za khairi zao. Di tabia njema. Haizo wana nyama Islam. Ramwenda taroswi di babu. Babu ra harmwa tombo. Nekam tunu. Mtume Muhammad karambi ya mtuno aswali swala nyingi, suna nyingi, tumu nyingi, tumza suna nyingi, heja nyingi. La, mtualuna tabia njema. Neka wawo manisa, na aswali swala tano, wawo kusea mwadi daraja iman. Kusea mwato inza tabia njema. Neka wawo aswali swala tano zao. Unaubugudhu na gulamo usuenshid, na ubugudhu na gulamo ya wanadamu. Wawo ti mtuwa peboni. Wawo ti mtuwa peboni. Amisa wako wako sina imani. Amisa wako kusi harmo isu na mtume amba wawe uki harmo watu ikomba wawo watimiza imani yao. Neka wawe, wa mtu ikomba hazi yao, uule nrola zanya yao, uteomani harmo anzani, uteomani, yani fitina yode hazi yao maukuna mitana fitina na fitina na fitina na fitina. Be ritsoho na mbeloho, kalteza zitu ikomba zo menya, husnul khuluqi zitabia njema. Naam. Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa sallam arambi ya muhadithi min husn imani al-muslim au min husn islami al-muslim imani al-muslim tarkuhu ma la ya'inuhu harimwa wema. Wai imani ya mtu Islam. Harma wema wai imani ya mtu Islam. Tarkuhu de wayulisha ma la yainuhu. Tongo ikomba zoka zampasa. Wawe Islam. Utahu ki harma ma Islam bora dunia nvan. Wawe Islam. Utahu ikemba wawe de Islam bora. Kula shitu ikomba yoka ya hupasa ibawe. Uke watu slaguwa tongo zao kamba kaza hupasa zilawe. Bwa mtu wa hujidi hata hambe tongo kaza hupasa. Mwambie ni wa mtu lagwa tongo kaza hupasa. Iyo dalili ambao mtu wa khair. Iyo dalili ambao mtu wa peboni. Iyo dalili ambao mtu kamba wasuli harma iman. Min husuni. Tia hadithi yo parkuri. Ijue manahi. Ifikiri. Min husuni is iman au islami imani muslim. Harma bora. Harma ubora. Wa iman ya mtu islam. Tarkuhu. Liwayulisha mala ya inuhu. Izo komba kaza mpasa. Wawo Islam. Utawende pebon. Utawa imani yao ingezehe. Utawa ukiharuma isuna mtume Muhammad ya rongomba ya mtu Islam. Ya kalazimwa kena tabia njema pia. Basi bau hazu. Kula shitu kaya upase ibawe. Wawe mtumshe. Wanzanu wawo wenzeo. Na manafiki wenzeo. Wasuhambia tongo komba zo za patana mewa. Wamwenda tauzirenge babo ungia haruma watu niko. Visha, swali swala tano, bekusi haruma maislamu kweli. Dinamu niyo mtu baba sena, kusi haruma watu maislamu kweli. Haizu wananye maislamu. Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa sallam arambi yamba. Buaithu tibaathiwa li utami mamakarima la akhlaki. Ile nje ntimizi, yani ntimize bora wa tabia. Yani mtu islamu wa kweli.
aliona imani ya kweli wode mtu islamu ikaomba wae wahadithi mtume Muhammad sallallahu alayhi wa sallama mtume arambia mba al-muslim islam man salima al-muslimina de mtu ikaomba maislamu wasalimishi ha milisanihi na hanyo yahe wayadihi na mhonwa islamu wa kweli sidi aswalio no nyama no nyuha zile fardhi zahi na Mungu zo kasurongwa bi haruma zero relations zahi baina wa ina wanadamu basi islamu wa kweli de mtu ikaomba maislamu wasalimishi hana ihanyo yao wasalimishi hana mihoni yao yani wawe kububwa watu kudhili watu wa mihoni yao kufanyia tumbi na ihanyo yao ni kairuhana watu kaitambisha watu kaitseme watu kairongwa watu kairopo raporte tongo za watu kaitin yani islamu wa kweli de mtu ikomba maislamu wasalimishi hana ihanyo yao wasalimishi ha na mihoni yao de wawe islam haziao ruhana watu wawe islam haziao komesa wawe islam haziao veresi wawe islam haziao ukadzatambu wawe islam haziao umanisa wawe islam haziao stendele wawe islam haziao utsema wawe islam haziao uveresi tutongo za watu wawe islam haziao makiao yanvenza tu ya kemba mme wa fulani mshe wa fulani wafanya kada fana kada jirani afanya jifuna afanya yani wa islam jeje uslamu huwa habi wa islam jeje kama kwa si islam mtume au mtume Muhammad wa ma yantika anil hawa wakala watu wakala kwa mazanga na wayaro kwamba almuslimu mtu islam man salima almuslimin de mtu ikomba maislamu wasalimishi ha milisani na ulime wahe wayadihi na mihoni yae be wawe hazi yao kula suku jirani wao au mwanzano wao amkana problem na mme wahe yoka suva mbele hanyo yao ça veut dire mtu msheule ule timema au mtu mbaba ule ule timema na mtu mwanzano wahe ule timema na amwesa au yani wa islam jeje Islam kajmanisa, Islam kamanisa. Islam kapash kashapiha na tongo kazampasa. Islam kangia tongo kazampasa. Islam kaberesi tongo za watu. Islam kamanisa. Islam kaboshea tongo kazalazimu. Islam kakeshtuka tizahe. Islam katambisha zinyama. Islam kakatamri ne kakamrude ko snamana. Islam weka menye shtaha. Islam kangia ma propriété privée ya watu. Islam karabashti ya watu. Islam kamanisa watu. Islam yode Islam, yode Islam wa kweli watu waluna iman watenda peponi. Yani yani maislamu wa kweli mwananye islam dio kaomba roho yake nzuri vudishi hauzuri na tinin sukumtume Muhammad sallallahu ta'ala alayhi wa alihi wa sallama kitimkirin asuhadisna masahabahe atsunguzia arongomba mtu wa shababu uo mtu wa peboni kabasi yani waswato lomkirin hunu kabasi mtu alawa jomba kwa mtu wa shao be mtume atsunguzia arongwa mtu wa shababu mtu wa peboni na bale kamwanza no hakaketi bale mtule angia kabasi mtu amwambia tongo be watu waone mtu wa sha kweli kwa mtu wa sha mtume Muhammad akajomba kwa mtu wa shao mtule asha shaketi watu kwa mtu amwambia tongo suku yangina mtume Muhammad harmoa circonstance mort désiré tongo de wiyo wiyo mtume Muhammad atsunguzia rongwa mtu angeo babo mtu wa peboni mtu de wewe ule de aja suku ya raru mtume Muhammad aketi harmoa condition de wizo wizo wewe na maswahaba hemkirini atsunguzia tongo za hezile zirongwa arongwa mba mtu wa jao babo mtu wa peboni mara taru zile zotaru mwanzano wae ule akabali na mtume Muhammad lera wala mkirin bani mwanzano ya mwambia mba ito kirin ni sheda gonaho harmo mfumo bano hana wanasuku bano nsa one vite yao nye mwambia basi korendi
wala kawasi mtu waparo mwambia trongo, haru watongo sile mtu mwambia azrongwa. Nye hande huli, aketi siku ya handa, aketi siku ya vidi, siku ya raru, tabandhi ya nasuku, amwambia mnye huli mba mwonye, manana koja vanu, na koja nje ntunde, trongo zao zifanyo udagona hao vanu, pare nende nazifanyi hangu, mana marata arulika mkirini, mtume Muhammad ya zia trongo zahe, arongo mba mtu wa jehova, mtu wa peboni, vya jahanda ikade wawo, vya jahabili ikade wawo, vya jahararu ikade wawo, beku ya nita marata aru, tijaho banu, wala tahambia trongo ya nubinga banu, na kosho hutunda heluwa nshio, ile pare nipare trongo, nito iti hao, nende dagon hangu, nda naifanyi, pare niki mtu wa peboni, nso naifu mba mtu wa peboni, tistaha wangamia, ben na kosho nje nsome, zosfanya opare nende peboni, wajau. Nye hule mwambia mba, wamitakana wajashita kuhubinga wano. Wala tahutitia shitu, maishangu ni enshio, diyo ya woya ono. Nye hule kaona mba ulea na, amba danye ingiza ukura hana wae, kaona mba ulea na suna nyingira hana wae, bea ono mwanadamu normalu de wae, wafanyo, uzo wafanyo, diyo mnye hafanyo. Bakule mwambia mba, tafadhali nambie shitu ntitia uyo. Ulea nungu wamitakana wajashita kuhubinga wano, woi kemba nuhutitia yu. Basi wakati ule alamba siradza he aregeda gunahe manaka parashto kweza. Wakati ule mnyeho ule amregeza. Amambia regea. Ulelera regea. Mnyeho ule aja mambia mbati na hana shitu. Tapara na hambia yo. Mkini yode tungu ya tongesa. Ule amambia mba basi nambia yo. Anambia mba wami taparo he ya shtandani ukwari mbansondo lala. Taparo. Lala shtandani hangu ukwari. Wami. Taparo lala shtandana hangu kwari raha tafanya tongo mbili. Ya handa nangaye kula mtu na mkosa ni mtahe msomaha. Ya vili kula mtu ankosa wa mwondo mzunguha titaha. Timtswamihi, timambemba timtswamihi, wende na lale. Wa mtaparo lala na gulamo, wala taparo manala mbatimana na mtu, wala taparo be wami kula na mola la lerandrao shtandana mbansolo la wawo ikela zimke mbatifanya turu. Kula una msomo una mkosa titaha msomaha uo ankosa tende timwambia mbati mswamihi. Iyo de shitu ya mtia pebonu unu. Unu timtu wakana ibada nyingi. Unu timtu wakana minuiza uku ya ibada. Unu timtu wakana tongo nyingi za ibada. Be tongo moja ya mbinga kikiyama. Wae kasna gulamo haramo iroho ya hina mwana damtoko yoti. Amwesa wae tayari aswamihi. Amwesa wae tayari andatahe msomaha. Yani yode shitu ya mbinga peboni. Wawe wahari. Una mahaminga avi wamana na watu pia. Una mahaminga avi ulio na wanzani kamsu hadis tena. Una watu wangavi wamana na o maha na maha. Na mtume Muhammad ya rongwa mba nekao mana na mnyaho. Fau kathalath. Ata viri skutaru. Basi nekamu ujafu babo watu wawo eli wa senda moroni. Wawe wahabi. Waithu li utami mamakari mal akhlaki. Mtume ya rongwa baathiwa ili ajatimize bora waz karakter. Wawe. Wahabi ulona watu kumba. Roho ya hoi ni nagulamo. Ya muona fulani yo tukiwa. Ya muona fulani yo hea gini. Ya muona fulani yo benza to amjeta mule. Ya muona yoni. Asa hatu anza zungu anishit parishto isharje. Amule. Awato benza tu. Amukia fulani ya vumbulo. Ikemba fuoho. Yani wode helu enshiwo. Usu enshi nagulamo na upewu. Haramas roza. Amwesa usurongo mbao Islam. Amwesa uvisha manu. Samtuma mtonga bismillah mashallah. Nabali gulamo lisuranroe. Roho ya, yani roho isuranroa na mneni. Babu wawo ti Islam. Kusi haruma isu na mtume Muhammad. Mtunu angia pebona hasibabu ikaomba wa ikaparo kana gulamu wala kaparo yenga mtu. Amwisa kuswamihi akundutaha na msomaha. Bismillahi mashallah. Allahu akbar. Allahu akbar. Allahu akbar walillahi ilhamu. Wananyama Islam. Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa sallam asrambia harmu hadith. Inna ahabbakum minni wa akarabakum majlisi. Inna ahabbakum minni. Hakika hanyu wanyu maislamu. Islamu kamba umu mbenza. Hamwanyu watu kamba umu. Yani prefere wangu. Inna ahabbakum minni prefere wangu. Mtu kamba umu mbenza rahananyahe. Wa akrabakum minni majlisan na bora ikaomba atoka karibu
ibu na wami harmwa majlisi yani bahal woketi yaum al-qiyama kiyama ho mpatuko karibu na wami kiyama ikaomba dunia nuhunu wode mtu ni mprefere opia mprefere wangu dunia nuhunu atuko karibu na wami kiyama ho ahasinuhum akhlaqa di watu enza tabia njema utawandu wakina mtume Muhammad kiyama utahoke karibu na mtume Muhammad utaha shafaa ya mtume Muhammad, utaha mtume Muhammad ya hudaili mbele za Mwenyezi Mungu, ustai kemba wawe duniani hunu, waharma watu mtume Muhammad ya wabenzao, bas, solution moja, ahasinahum, akhlaqa, kana tabia njema. Kama nyo cool, kama nyo public, kama nyo accessible, kama nyo généreux, kama nyo ikomba kana problem na nadam wewe tia hule angaza na hule atini kama nyo vraiment accessible kama nyo accessible utahi ki islam islam wa kweli kama nyo accessible inshallah bimtume Muhammad ya jarungu watena wa abagaduhum watu ikaomba mtume Muhammad wae waenga. Wamtukiza mtume Muhammad. Watu ikaomba wao mtume Muhammad utukiwa wana wae. Waabaduhum na mtu watu ikaomba watoka mbali na mtume Muhammad meso kiyama. Watu mtume Muhammad ya wabenza awaenga wao. Watoka mbali na mtume Muhammad meso kiyama. Diwabi. الثرثور والمتشدفون والمترفقون متفرقون فوليشيا مانانيا اسلام متو محمد يارونغوامبا متو تشوكوك متو يكومبا وايو مبنزا متو يكومبا محمد وايو مبنزا amwesa bande kama mtume Muhammad uwe mbenza mesosikia kia matoka karibu na mtume Muhammad wode mtume nza tabia njema be mtu ikomba mtume Muhammad uwe mwenga dunia nwana mesosikia matoka le plus éloigné na mtume Muhammad atoka mbali na mtume Muhammad mtume Muhammad kasamo na mesosikia wala kato para shafa ya mtume Muhammad de watu mabavar warongozo za wapasa na zuka za wapasa Babaraba, shimaore nungwa shtendele. Uo mtume Muhammad umuenga mturdeu. Ala guo zampasa na zoka zampasa. Wabili. De watu ikomba wawe majabar, maarogan. Watu maarogan, wawo hakiru anadamu. Mbani. Yani watu kaomba wao maarogan ma watu kaomba wao majabari watu wazona mtu wazona wao kila mtu wazona wazona basi ashakirwa na damu na mimi umtuo mtume Muhammad mwenga hata amesa watu kaswa mbali amesa katopa rishifa ya mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallama mesukia nashmanisa mtu amanisa watu wa mtume Muhammad kasamona meso kiyama mwesa wa harma watu kaomba mtume Muhammad waenga wa mwananya onvulisha wa wahabi eba wa muna ahsanu mkhuluqa wa harma watu mtume Muhammad wa benzao watuko karibu na meso mtume Muhammad meso kiyama au wa harma mashtendele na mashmanisa na maaroga mazirendra na yani wade babu wawe klasi maya ho wawe ziklasi wawe mwenyewe ile paro ujue ne kamba imani yao yengeze ha ile paro ujue ne kamba wawe wa mtu ikomba islamu wa kweli nam ne kawe tu islamu wa kweli ike lazimu ikeba una tabia njema. Wawe accessible, wawe gentil, wawe généreux, wawe mtu kadha, wawe mtu kadha, wawe mtu kadha, wawe mtu kadha. Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa sallam surambia. Namgali harma malagwenyu bahalu mwenshiwo.
Voka toujours quand tes personnalités zile, en bas personnalité zile, zo dégagé hayani, ils font la différence. Ils sont les plus généreux dans le village. Watu wako accessible na wao, watu watin ne kona acheter ho, wao m'invite à toujours, yani wao toujours serviable, wako kaltesa na damo. Na mwanga le fete, na mwavulishe, na mwanga le watu wao, mvulishe zo mtume Muhammad arongwa a propose watu wao. Ahabu nasu ila Allah. Ahabu nasu ila Allah. Mtu ikomba wode bora mbenzewa. Yani spenda sha Mungu bora pia. Le plus aimé d'Allah. Spenda sha Mungu bora. Anfa'uhum ila nas. Anfa'uhum linas. De mtu ikomba wae faidisha wanadamu. Mtu ikomba wae généreux. Mtu ikomba isaidi wanyahe. Mtu ikomba wae accessible. Mtu ikomba wae gentil. Mtu ikomba wae très serviable dans le village. Na mwatunde watu wao. Wale zile dalili za tuwa peboni. Wamuona mtu wape uswali swala. Taunga mie swala za hozo. Moroni, mana Mwenyezi Mungu kasotea peboni mtu wapeo. Mungu Allah kasitia peboni mtu wapeo. Allah kasitia peboni mtu jabari. Zirenda. Allah kastia peboni mtu wa zirenda. Wala mtu mi Muhammad katu daidia mtu wa zirenda. Be mtu serviable. Harmada go toujours wao kaltiza watu ufanya la difference. Utahashtu kada. Mangaye fulani kada wao uli atushinda usaidi. Basina mangaye fulani kada. Kaltiza watu wao. Wafayo umati. Kaltiza watu wao. Wafayo wanyao. Kalteza watu wao. Namdise la gonhanyu, namdise malagonhanyu, namobserve, namtie jumel namne mgalie malagonhanyu. Mbani afayo wanadamu la gonhanyu. Mbani tongo ya shidagoni ya himili yao. Mbani tongo ya shilakuru hao ya himili yao. Mbani abenza wa jamazai. Mbani alo serviable na jamazai. Mbani alo serviable na lidago. Mbani alo mbani ahimao. Tongo za shanvironi malagoni. Ikiomba propriety ya shimalagoni. Wede ahimao afanyo propriety ya shimalagoni. Mbani haruma za association za malagoni. Wede tujuru ompara mba tujuru. Wawo kalte ya mtu amba pi association la gola kamili. Basi association za kumi. Basi tupara mba kula biromo. Moja ya association kula association moja waya amone biro hamwa biro za association zile pia da gonvan bekalte otro wasu warongo haunai wasu watema wasu biwa we s'en fou wa continue haziao wafanye haziao kalte za watu wao zo dalili za watu watendo pebon wao tawkina wao au tawkidha fanya shwa yao mwananya unvulishi ole. Fanya choix. Mwananya ujue. Amba namna yetu tokao. Ujue mba helio tokao mwananya. Mwezi mtume Muhammad hambia mba kila zungu kina tabia njema. Do tokao karibu na wae. De atuhu benzao. De kila zungu kiservia blu. Ike mba ufai wanadamu. Wao de bahali Mungu atuhu benzao. Neka utao kiseleksyon. En bas sélection, on y est, on a tout comme Mtume Muhammad a soit sélectionné parmi ses bien-aimés, ou qui a une sélection, ba Mungu, ou a tout comme Mungu a soit sélectionné. Donc, ou Muhammad a benzo de wabi, les yani, ou a noble caractère, ou a tabia njema, tabia stukufu. Ou Mtume Mwezungu benza Mtutini, Mwezungu benza Mtu allo serviable, a lui a fayo un Adam. Ne kao tao ke Mtu comme Asubenzo na Mungu, Asubenzo na Muhammad, attendo peboni, attendo peboni, attendo peboni. Ni ka mtu ikomba wawe en même temps on a tabia njema en même temps au serviable amwesa ufanye zifardhi zaho mbele za Mwenyezi Mungu utaona meso kiyama lero tuambiwa mba udkhuluha bisalamin aminin ngia banu namgie peboni
أو قالوا الحمد لله الذي صدقنا وعده وأورثنا الأرض نتبوأ من الجنة حيث نشاء فنعم أجر العاملين بيبوني بابو لروتون بيوتو رنغو هشك نشهو للا ميلانغو يا بيبوني تبولو لروتو كمبا وسونا وزوري كوا بارو زوري يعني كو تساوين دي وبنفسينا وزوري وبنفسينا نجمازو منانيا إسلام نكو تساها بيخيرزين زهباري شو موجاتو ukimtuikomba wawe na roho njema, ukimtuikomba wawe serviable, ukimtuikomba wawe na tabia njema, ukimtuikomba ulime wahonu kautambisha watu na mihoni ya hoeni kayatambisha watu, utoka harma watu wa khairi mesukia meza. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam asurambia amwi sababu de bahali akalazimu tahadhari kula moja armowa si afikiri tongorjo irongo wa basabana. Mtume Muhammad asurambia ba kafa limra'in kadiban an yuhaditha likulli ma sami'a kafa itoshole ya limri'in hamtu tsokoyoti kadiban ani kemba we mwenza tambo mnafiki mzandiki mbirusi mdhabdhabina itoshele ya mtu ahirwe mnafiki mzandiki mbirusi mdhabdhabina itoshele ya mtu ikemba wae mnafiki an yuhaditha yani wayo hadithi uroto wa mahadisi urongoa kullu ma yasma kula shtu mtu ikia ukiafishtula daya basamani ya rongolo wa balde uzingi kama bandono usonsoto wa mahadis babu ha muslim wao mazakadhab wao mnafiki wao mzandiki wao mbirusi mdhabdhabina sike jimu ameso karsujwa tongwa kalazimu ufanywe nam yani itoshele ya mtu ahirwe mbaye mnafiki neka kula shitwa ikiao wao irongwa kama haizo mwananya islam. Islam karo tungu barabu abu ashtu zoza mpasa na zoka za mpasa. Islam kala guwashtu kaya mpasa. Na wasi pia surongwa. Wawo para wa murongwa mba shefongu le wapeu. Wawo para wa mgina rongwa mba mtuwa hazo angule kasfanya hazi. Wundo para mtuwa mgina rongwa mba jirani afanya jao. Ujo para wawe ujo jirani jao mba fulani. Uketo ngo fuliza mpara fulani. Ule ule. Yani pia kula mtu utipara mba hazi. Yani maisha yatu wasusha pia na zili zarpasa na zili kazarpasa. Na mtu Islam ule mtikomba zili kazampasa zo kazi mtia shuhuli. Wala katungu uvere situ za zili azikia. Neka kula shitu ikia usuiveresi, usuirongwa. Kula shitu wiki yao kia lazimu ikemba una kofruforu ya makionhunu, kofruforu ya hanyoni, kofruforu ya mihoni ya hoini. Usula gwezo kaza hupasa, usurongwezo kaza hupasa. Kwaona hizo kaza hupasa. Kwa kia hizo kaza hupasa. Wala kutojo wa rongwa hizo kaza hupasa. Kutojo wa manadam Islam. Bwa rabu. Basa wanu limbala manu, unamanzano homo wa telefoni, umuono mewaha bili, chui, utelefoni kamu. Mewa tu le shongele tu le viri ban ma pata ban nyaha mwenda dagona na parona problem o Islam jeshi ikai upasa ne kam mewa viri ban ikai upasa kai upasa ne kam mewa viri ban yetu problem ya hobe. Nani kwa rongwa babu wa munafik. Babu halma uslamu wa munafiki mzandiki mbiruzi mdabdabina mskejimwa. Nam. Kafa itoshole alimriin hamtutoko yoti kadhiban amba ikemba rongwa tambo an yuhaditha deoneka sulagua kulu likuli mayasmao. Kula shtu ikomba ikiyo. Kula shtu ikiyo sirongo. Zan passa na zeka zan passa yo problème izo sto chele mtwa hiro mnafiki banda baba
Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa sallam arungwamba kullu kalam ibn Adam alayhi. Kula shitu mwanadamu irongwao iyo kontruwai, yani kontru nafsi. Musumaizi amwa filmu za Amerike, mtu amosikwa na la polisi. Mtu ambi wati nitidele hai formuli. Yo madhabu pia nyo, watu yuwa. Mahali tisangalea filmu, safike tuanshode la zi ancienes habitudes. Mtu amosikwa na polisi Amerike, amwa filmu za Amerike, uti wa menoti, mtu ambi wa formuli tiyo babomba. Tout ce que vous pourrez dire, tout ce que vous direz, Netflix namnambe na mujibu Nurdin kusibabo Nurdin kusibabo mtuongo atini mtuambo atini nekaosikwa na la polisi wewe mtuambo atini tout ce que vous direz sera retenu contre vous apparemment. Donc, haizo wananya maislam. Kula shitu, yani zile formuli kamba, zile formuli emprunte de l'islam. Ile hadithi ya mtume Muhammad. Formuli yo, tout ce que vous direz sera retenu contre vous. Iyo mtume Muhammad. Iyo yo hadithi ya mtume Muhammad. Zo formuli za mtume Muhammad. Wa shitu nyengu wa zungu wa zulumi yao zile hadithi za mtume Muhammad. Ma soi-disant savant de lumière wale wako. On va faire plagier à nos réfléchisses à la base des travaux Zama Islam Espagne. Waouh, Wahiro arrive philosophe des Lumières. Il va promouvoir quand même l'esclavage et tout. Wahiro arrive philosophe des Lumières. Manabale, Wasalia, on va faire plagier. Wasalia, on réfléchisse sur des bouquins de Islam. Wasalia, même, on va ringer Hadith Zamtroumé. Wa philosophie Harma Hadith Zamtroumé. Donc, ils sont devenus, ou par degré, Zama philosophe. Or, en réalité, ils les plagient. Donc, Mtume Muhammad arongoa, kul kalam ibn Adam, tout ce que vous prononcerez, alayhi sera retenu contre vous, illa amru bil ma'ruf, badnekam ros amur shanjema, mtu asfanya dhikri, izo les utikomba kasto retenewa contre soi. Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa sallam arongo mwana hadithi kamba yo pie kalazim pie ma islam kemba om joa par cœur. Mtume Muhammad arambi harma hadithi man kana yu'minu billahi wal yawmil akhir fal yakul khayran au liyasmut. Makarima l'akhlak li mtu retene u li mewa mtunu. U li mewa honu ka ulazimu retene. Usla kwe chungu kaza upasa. Mtume Muhammad arongo wa man kana yu'minu billahi wal yawmil akhir. Mtu ikomba wae asumwamini Mungu na mesusikia kiyama. Awadhisili harumui daraja iman. Faliyakul khairan. Ulimewae hunu na urongwa tongo za khairi au liyasmut au waburihe. Nika kusina tongo ya khairi urongwa. Ferme. Aprene ala ferme. Ayuhal muslimun. Hewa nanya maislamu wa maore. Fermez-la. Fermez. La ilaha illallah. Zitu nyengi sote watu moroni meso kiyama. Mbili yu hadithi ya mtume Muhammad. Tongo mbili le zitia wengine wanadamu anrao moroni. Tongo mbili le za watu ya moroni. Tini. Hanyo na wazi. Hanyo na wazi. Zote shitu zwinga watu moroni. Baku. Wadzinga wasuti ya slipu. De temps en temps, wabaki mwona slipu. Maizobe. Leo, COVID. Mungu wabele handi rongolo COVID. Jeshla elige ljerambi mba. Ferme la. Leo, usti wa slipu la hanyo. Donc, apprenez pendant que vous mettez des masques. Apprenez à vous taire. Ferme la. Ou dites quelque chose de bien. Neka kusubala. Neka ibwatiyo kushiro ibala. Rongwa tongo za khair. Neka kushindo hanyo ni. Leo majesti wa sleep la hanyo ni. Mask.
pendant que tu as masqué, s'il te plaît, apprends à te taire, à te la fermer. Laisse-nous tranquilles. Arrête de nous parler de ce qui ne nous concerne pas. Tu es musulman, pourquoi tu parles de ce qui ne te concerne pas? Pourquoi tu rapportes? Pourquoi tu parles des gens? Pourquoi tu es méchant? Pourquoi? Pourquoi? Ferme-la! Pour ton bien et pour le bien des musulmans. Non. Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa sallam asurambia. Waso wa maore, rina tongo zatu. Maore banu rina habitude zatu. Minhum habitude zatu, kula moja maore banu, amenyonrola. Soa aro a kazo ntrambo, soa a rongwa shitu kaya kampasa, soit yani en tout cas maoreman na particularité wasuengana wengine hatu mahazino wasishtakiana na parokashe bahali hazini wa mtu hazi ajanaambia mba mnyangu afanya jao ta timvulisha fede tsburia atasuku para occasion kabahali. Waye mtu ule akanambia tunguzuli yaka, mnyahe ule yaka. Timuambia bako, mnyahonu anambia siku kada mba tungu kada, takada, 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 takada. Damu kezi ya vali lerele, amula vala nungu machepule, mtu wape utuafi, timuambia trambu, tinungu kada mturungu wa trambu ule, ajam, jajam, mwambia ule, jau, jau, timueleza, timuambia mba. Tungu nakotanu hunu bingi vali tawitana bahi. Amba shitu zile tika tijuwa mba zile tambo ule mana tsakana reajise siku ili. Bima nako jomu ambia mnyaho, nuhanye semba wa mti sinao peu na wawe, wala wae, wala mkambu, kawasi mtu walu na entere, amanisi. Ata ikairendeshi hamba mtu kako jomu ambia trongo, mkutso jomu ambia shefu trongo, mana shefu atohira, nekaula guwa mnyahe, uje, ujodzele zembeleza mnyahole akie trongo za hota ozrongo. Safke, wasushitakiana mahazini, wasushitakiana muna zinrola, wasumenyana nrola, wasuengana, wasubuuduyana, wasubakina maguyamo, basivulishi hadithi ya mtumeni. Mana mtume Muhammad, arungwa mbabu aithu li utami mamakari mal akhlak. Tibaathiwa ile jentimide zie tabi anjema. Harumas tabi anjema izo mtume Muhammad arambiatini. La tahasadu. La tahasadu. Mwasuhu sudiane. Mwasuhone liane wivu. Wivu wapeu. Uslamu bali zawa wakana wivu wapeu na mnyao. Umhusudu. La tahasadu. Unekao islamu wakweli vulishia yomtume Muhammad ya rongomba. La tahasadu. Mwasuhusudiane wala tanajashu mwasutiliane omani wala tabagadhu mwasuengane wala tadabaru masubane mengo wala yabiyo baadhukum ala bai baadhin wala mwasudzane wakunu namke ibadallahi warumwa mwezi mgu ikhwana wananya wawe islamu mtume Muhammad ya suhambia usuenge mnyaho usikena wivu na mnyaho usumuhusudu mnyaho usumuenge mnyaho usumbugudu mnyaho usumane na mnyaho usumbemengo mnyaho amwesa usumuudze mnyaho usumuudze mnyaho hama thamani choko yoti bande wakunu namke ibadallahi ikhwana warumwa mwezi mgu wananya. Wananya mislamu, namvulishi hadithini.
Namvulishi hadithini mwivulishie mwamola la leo ku mwifikiri. Bukama sahaba mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam waili wakawanzanita wafunguja wakubenzana wakutukuzana wakubana sheo suku moja aono mwana mtumshe mwana flera bahali andamwambia mnyahemba endada go fulani wamone babahe baba fulani ana mwana mtumshe la kurunhae babu wanrumidzieyo mana ntan loli mana tsirengeledza mahari yangu tsina mahari tiyangulidza leo tsatayari ntoshindan lole tsono mtumshe bahali akalazimu nende namtsahe nsubele hawawe mana wo prosh na famizo ho wendo ndo angali stongo ho pare wami nimpare nimlole mwana bwino bas nyande da gonhuli hotina karibu assalamu alaikum wa alaikum salam habar salimina tishabanu mana mwana nyangwa budhari alighifari aono mwana bweni mrabani hanyu banu ajibiwa na mwana bweni wo atobenza aje amada tayari aje ajamfunge mwana wanyu banu ile pare amlole be ajibiwa swafi na wai muhalas baba ule amdzisa mba wawede fulani mbaewa wao sahaba la mtume lishirona ole mbaewa dewa awe mbaewa amba babaro ngomba wa mitsika tsilava na Mungu amba mtu handra atso franchise mlongo babo mtu handra tsenda tabubua mlango wangu amba hasabar salmina asuja jamtsahe mwanangu tsikatsilava amba mtu onzo mlodza na mwanangu na mtu handra ajabanu akozomtsaha mwana bweni kweli ushamba akozotsaha be mnyaho be wa mitsilava amba mtu atsoja wanda ajarongo atongo ya ndrole ya patana na mwanangu nsumlodza na mwanangu na mtu ajade wawe babo nsuhulodza na mwanangu mana hiyo hiyo tongo yani tongo yangu na Zambia yeye msansuitsimiza wawe den hurenga on hulotsa na mwanangu takole mba no bali takoja sibabu yani mna mnakoja sibabu mwana nyangu mba no wamtsile atsirenge miandi yangu amba wami mtu handa tsorema mlongo wangu banu ajan hadisi ya tongo ya patana na mwanangu nsumlodza kama na wai baku bali gaganda zukwa mashahidi hude kama baba kuzungwa mashahidi le papa amfungidza mu na mvulishie wana nyemeisla maore wopara fulani amdzonye sembe ya fulani sababu wakuwania hawara. Timtumshe ya mlola hawara. Wasudzonya na masembea. Bas. Baku ala bale andalo mpara mnyaye. Basalamu alaikum wa alaikum salam. Sheshe zitongo zile. Usambo sebon zikiri. Amba tongo sile tila. Nambia raka raka sa. Sheshe tongo sikiri. Amba bale tongo sile. Tuanduso zulagwa. Basi wakubali ya wakubali. Bale yani harumwa kondisyo maorde wo. Wasirongo ma islamu wale wo. Urtoka jeje. Namfurishe ma islamu wa kweli. Namfurishia uslamu wa kweli. Makari mal akhlak. Bora wazibungio, bora wazitongo. Abu Dharri ya mzisa mnyahe mba, jeje tongo zikiri, mbabale tende hule, baba harireni. Kunambia baba harungwae yao. Baba harungwae, betini, bebale akadilishi lavi, amba mtu handa tongi yoda gonahe bale, asumrufungiza kama na mwanae. Namde mtu handa nandra nangia bale, anfungiza na mwanae. Wa yani maislamu wa kweli Abu Dharri al-Ghifari kapara tongo amdzisa mnyahe basi ukana mahari yomlola mwana bweni wo do mahari amba mahari hatsi yako potsa kana mahari basi Abu Dharri arungomba hako nende naringe mahari yangu yale nakayangulidza mana ntsandre lanole mtu mshewo walodzwana waye basi nsurenga mahari yangu ni hubeo wende watoe mahari Allahu akbar Allahu akbar Allahu akbar walillahi alhamdu uslam dewo la tanajashu wala tabaghadu wala tahasadu wala tadabaru
ولا يبيع بعضكم بيع أحد ولا تناجشوا يعني وكونوا لله إخوانا وكونوا لله إخوانا نم كوانانيا ما نيول أمبل هم نهان رم رومي ديار إنجيل زم هاري هم باتان رالولي أولى لولو جوانا مترومشولي واكولي كومتا هاكم بنزا نون سلما كم بارا مترومشولي بي بيرا انكو يعني ميوز انكور أرنجي مهاري هكا يبريباري هم باسون رملو لام ترومشولي أمبايو منيه أن راتو مهاري ودي أسلام أسلام تدورو سانا ما سمبيا Uslam tido temana. Uslam tido bana mengo watuma na mana maja andenge hawarangu. Amwambe hawarangu, amfanya bizu hawarangu. Yani, tuzatama. Uslam tido. Namu. Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa sallam arambia mba al-Muslim, Islamu, akhul Muslim, mwananyahe wa mtu Islamu mnyahe. Islam, ma Islamu waili, wa wananya. Al-Muslim, Islamu, akhu, mwananya, al-Muslim, wa Islamu wangina. Ma Islamu wa wananya. La yakhuthuluhu, wa la yakhiruhu. Mtu Islamu weka dhulumu mnyahe wala kaenge mnyahe. Islamu alona wenge furuhoni wati Islamu. Islamu waenga o mnyahe wati Islamu. Islamu kapardone mnyahe wati Islamu. Wati angina tube wati Islamu. Wati angina tube wati Islamu. Atakwa hauna. التقوى ها هنا التقوى ها هنا متوم محمد هر ما حديثين باندارون وام بامتو اسلام وما نيه وام تو اسلام ويكم ظلم لا يظلمه ويكم ظلم ولا يخذل ولا يروح يحقره ويكم وينجه ويكم يعني كم ظلم كم تين كم هكيري كم دراو متو اسلام ويكدراو مياه كم وينجه كم زود كم ظلم كم فنيا بيا ترونغوزو وام تو اسلام باندابا متوم محمد دارون وام التقوى ها هنا وتقوى وريامونغو دبان دبان دروهوني Tivan Malumun Uriamungu de Rohoni Mam Tumerunga Marata Attakwa Hahuna Attakwa Hahuna Attakwa Hahuna Wananya Islamun Fulishao Uslam de Rohonjema Uslam de Rohonjema Uslam Uya Devan U Imani Devan Imani Devan Imani Devan Nakona Rohambe Rohapeu Ston Hahovan Omtua Peu Baswo Kutmon Islam. Mtume Muhammad ya jarama bihasibi mriimu. Itoshele ya mtu tsoko yoti. Itoshiri ya mwanadamu Islamu. Ayarendi hamba wae mtu wa shari mbele za mnyahe. Al-Muslim, akhul Muslim, Islamu, mwananya Islamu. Anyahkira akhahul Muslim, mtu aenge mnyahe Islamu. Itoshiri ya ike shari. Amba mtu wa mwenge mwananyahe Islamu. Kullu muslimin ala almuslimi kullu mtu islam ujumwa mnyahe islam haramun alayhi irendeha haramu hamnyahe irendeha sakre hamnyahe wawe nvulishe onvulishe fete kullu muslimin ala muslimin kullu mtu islam ujumwa mnyahe islam haramun alayhim wa haram watongo ikomba zo haramu zo sakre mtu katsojwa zitushe tongo taru za mnyaho zo komba zo sakre kutsojwa zitushe damuhu damu yahe kutsojwa ata damu ya mnyahe wa maluhu, maliyahe se bien kutosho mboshe ya zo mbrabazo wa irdhi na sheo shahe sheo shahe mananya Islam mtume Muhammad arongwamba al-Muslim ala al-Muslimi Islamu juma mnyehe Islamu ana droit sacré ya handra de mtu Islamu kemba wae damuhu
upreserve damu yahe usuke mana suku wamdzonya kufuta la wadamu usuke na suku wamula usuke na suku wamfanya tabia mbita yani wamhoza mto wa damu islamu wa islamu ujunamnyo islam damu yao damu yahe yo sakre yo haram wa uitushe wa malihi na imali yahe bienzahe shanza yahe shambalahe garlahe nyumba yahe zo sakre kutojwa wa viole propriete yahe zo sakre wa irdhihi na sheo shahe mwananya islam sheo shamnyaho iyo sakre wa mwenda ta ula, la ugada sheo shamnyaho babu o ti islam islam wae preserve zintongo sakre mali ya mtu bien zetin mali ya mtu damu ya mtu sheo shamtu yo sakre hamnya mtu unyaho islam kutsojwa po hamnyaho sheo baba hali mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam arongoa hamuhadithi amba idha azamat ummati dunya nuzat minhu haibat alislam nika wa islam wanre tawarenge dunya din wal huza playstation yani seri tini ki pule shiro tu ile shiro jana ile rotini ile sur les gazons là ile rotini tso jana irongwa ki pule shiro yani auto ketsi 2 heures et 2 heures idha azamat ummati dunya nika ummat wangu ende taurenge dunya lini uhuza ufanya mpaka basi shitubora na dunya lini nuziat minhu haibat alislam mwezi mungu atwa tudza mauri mtu akapinda nguo basi switsuha atwa tudza mshapiho na dini ya islam wa idha tarakat al-amr bil ma'ruf wa nahy 'an al-munkar nika watu wadishi kaswa mbenez njema wabadizana zimbovu hurimat minhu barakat al-wahy baraka yawa ya qur'ani kai kwa watu ipar risrema shijabu za yasini maore ban kula ramu hima subu kula ramu sore hima soma shijabu yasini wa moja peter le plan ha bangi ha shimiki na goudron yani mant soma shijabu za yasini za kalazimu kemba ripari baraka zir proteger basi hurimat mwezi mungu arbaliza minhu har barakat ruahi izi baraka zilomu na Qur'an mwezi mungu asobaliza zo na mgaletu maore helilio kula siku wa sule mashijabu kula siku wa sumia mbia wa sumia kula siku wa sufanya hitima za Qur'ani rien ne se passe wa ajali wana wa sungia masera wana wa sufura mabange wana wa sufanya hama pede wana wa titini yani tabia zambo zimbo watu wa sulana yani tu yani kula ramuhima subuhi atatumuni ikaomba shetwani afungwa yani maore tatumuni shetwani afungwa wana tawar dunyo masembea lukoli la haula wala kuwata illa billa ini pia mbulebu kamba rizia karsu amulisha na njema rabalijana zimbovu wa idha tasabat umati neka umati wangu wandeta watu wa suruhanana neka umati wa mtume Muhammad watu wandeta wa spora na sheo neka mtume Muhammad mtu kasustehi sheo shamnya neka watu wandeta watu kasustehi na tena sheo chao sakatat min aini Allahi watu wawo wala wa harumu alizito la rahima la mungu watu wawo mungu kasawaona mtu kaomba waya spwa shomnyahe mtu mungu kasahamona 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 mtu kaomba waya spwa shomnyahe just mana introduction mtiti na mimi hadithi ya vira na mtume Musa alayhi salam mtume Musa alayhi salam sukwa kaketi sukwa kaketi harma darasa ako tolia mani dhwa masohabahe isuje maudhuwa wakanayo zina mtume Musa alayhi salam atoma hadithi atamozia wa manabu ni ahima areme salamu mwana mambia mtume Musa he Musa be Musa masohaba le pia watu habali pia watu wasumkia mtumshe ule watu wasumkia mtume Musa mtumshe ule adresse direct ya mtume Musa mtumshe ule amwambia mtume Musa ya Musa he Musa zina haram tahaho wawe Musa na mtumshe ule mtumsha kwa jiluhana ambao yako udzaladha kwa udzaladha yani susu mtumshe ule akoshinuana mbawa ya kuzalada ahimia mtume amzisa mtume Musa alayhi salam mtumshe yani zina yo haram tahao wawe mtume Musa alayhi salam amjibu ewa zina yo haram
atahawami hangu wami mtume Musa alayhi salam ni wami zina yu haram. Mtume shole awambia ayuhannas, mtume shole ahiri wa dadamo, hewe watuma hudhuria man, wanadam pia wazingos munga mwanabwenulu. Ishhadu bi anna Musa kad waqa'a bi, namlawe shahidi pi amba Musa o alala na wami. Mtume shajinu wana mba Yesusu. Maudhuu ya kazina. Amtisa mtume Muhammad ni kazina yu haram. Mtume Musa damu. Mtume Musa mchibu mba mtume zina yu haram. Deba nabwenu uliare meshahidi ya ringi shahidi. Wanadamu ambia wanadamu pia kabale. Amba namlawe shahidi. Amba tilala na mtume Musa alayhi salam. La hawla wala kuwata ila bila. La ilaha illa Allah. Musfikiri jeji wanadamu lera wakia tongo mordeyo. Mtume Musa kubali za zina. Amu kelke sogondu plitari. Mwanabwenu uliare jamu interpele. Amu isa jaru wambele za wanadamu. Amba mtume Musa alala na wae. Na wae akushuruhana mba Yesusu. La ilaha illa Allah. Musfikiri mordini. Mtume Musa alayhi salam. Amhiri mtume shole. Kamruhana kampuwa sheo. Maori hili mtume shole ampuwa sheo mtume Musa. Mtume Musa kampuwa sheo. Mana sheo shamana damu yo haram. Mtupa msheo mnyehe sheo. Na mtupa mnyehe sheo oti islam. Vawa islamu hukomo. Suko mtupa mnyeho sheo. Wakatole mtume Musa alayhi salam ambamba amwambia mba ihlifni billadhi falaka albahra li bani Israil, nlavie hao Mungu ikaomba apaswe bahari ibanu Israil ivirita mobira imeze Firauna, nlavie hao Mungu lekabwe bahari waiona wawe wakahar watu avira, nlavie na Mungu amba wawe shitio irongo amba hiyo kweli. Tongo zikanziro. Mwana bwenule ama hizi amba tongo zanziro. Mana ono mba kweli mwezi mgo akatsapwe bahari. Atabanu Israili viru. Mtume Musa mwambia ntaon labie Mungu. Na Mungu ule atsapwe bahari. Ravira amba wawe tongo irongo uyo kweli. Wakature mtume Musa mwana bwenule ari Mungu. Ari Mungu tutsi. Arongo amba zotambo tongo na zorongo abanu be Karun, Karuna anba wengu amarke amba njenu hupwe sheo mbeleza anadamu. Karun, mtume Musa yani fotia Karun na mtume Musa tini, mtume Musa kumambia Karun, amba nbe dier mbe enero, utoe zaka mali yao Mungu hubayo, basi Karun kakota hato wa zaka, Karun kakota hasa idias marikis maskini, ata mwisoni uo mtu waka maskini. Anampara mtume Musa, amwambia mtume Musa, nmilie Mungu nkena mali. Mtume Musa ammilia Mungu. Lera milia Mungu tatonso atoshuki za umemono wake. Basi Karuna angia marke, Karuna angia marmarke, Karuna angia marke, Karuna angia marke tama inna mafatiha hu latanu bil usbati ulil quwa. Kalte kwamba marke zile zende tamwisoni mali yake, yani dafne yake akanayo mali yake akanayo. Wanadamu wenza, yani wanadamu santeni domforo, wanadamu wapoli wale wakotiha mifungo ya imalia. Yode mifungo, yani mifungo, lakileza bahali rishesi ya yaka, wakuka insanteni dom ya kukaha mwama kesi na mneni, wakotiha onu mawatu mabarake, wakotiha mifungo, wole rai jorongo imali. Yani angia mali takasuyo, mtume Musa mregea jama mwambia mba Karun, toa mali, toa tasadaki, Karuna rongwa mba, mali nzi para hankili yangu. Adela idua ile mtume Musa mfanyi yayo. Arongwa mba, mali nzi para hankili yangu. Lera mtume Musa mregiano, hey, Musa unatasu mtambisha. Donku msfanya tongo ta, nimpwesheo, pari wanadamu, pari anlawe. Donku aloto, mtume Musa kumambia atoe, alotoa milion, ava mtumshe, anampwesheo mtume Musa alayhi salam. Wakatule mwezi Mungu subhanahu wa ta'ala. Wawe ukaomba uzoya upuenyo anyahosheo. Vudishia zoza mpara Karun. Ikaomba wae astoa marke na marke. Ile pare apuanyahosheo. Basi vudishia izo Mungu amfanya Karun. Mwezi Mungu subhanahu wa ta'ala. Alindita ya umuzina. Suku ya lpwa.
Sukumtu mtukarun akolawa wenze ajafanye lpoavwa aanyese maliahe. Basi wengi wanadamu wengi watubaba watiha zi yani zi mifungo ya fiya ya dafneahe. Basi watu wanguli zana na mneni karuna tihwa haruma fitako asufanya zi yani asu zingizana mwanadamu. Watu pia dagola wa yode sike idia obe watu wako shumangalia karuna na marikiahe. Basi watu wa momo na karuna viri niyo na mgale suratul kasas. Basi mtume wa mungu na karuna bili wakorongwa ya laitalana mithla ma utiya karun innahu lahudhu hadhi nadhim. Maskini na jera kupara malkili yani watu wale kasu yale wa idini wakorongwa maskini wasina jera kupara malki ya karuna bako ule na bahati ule mtuka kana malki mtume Musa mmili ya mungu apara malki taishia amaona damaso na hivu kamu. Basi sukuya lpwabwa karuna lawa harumwe kasri ya he harumwe chato ya he abingiswana fitako ya dhahabu na wengwa mali na mali he pia ya expose. Basi wanadam pia wabale maislamu wa sulongwa kamba uhebe yo mafiti yu marike yo la mtu maramoja beo swali ya wazo waluraha roho zao kazarengili harumwa uslamu wasu wasumone leo hivu wakature mwezi mwa rungwatini fakasafna bi wabidari mulau. Mwezi mungu wako shumdivi ya mtume Musa. Wekomba Karun ampuasheo. Basi mwezi mungu alindita suku Karun. Ala wanalpo wala he na mali ya he na stongo za he. Wanadampia wa sumangalia. Dago pia wa sumangalia. Ati wanafita kwa dhahabu na tistini. Fakasafu nabihi. Mwezi mungu wa randruwe shimalishati. Shimalishati randruha minduni ha Karun. Shimalishati imro imeze Karun. Imeze mali ya Karun. Na imilite na ljeshi la Karun. La mweso me za mungu wa bala wawe mwenza shonga u potu sheo faham ujofanyo orde Karun wala yahillu mtume Muhammad asalam biyamba yoti yu haram yu kaikiri yuti halal al muslim hamtu islam an yahjura akhahu fauka thalath yo kale yani uslamu bali za mtu mana na mnyahe tabire skutar neka skutaru zile ziviri kwa mrongo za mnyao babo wao na wae msenda harumo mola jahan haizo wananya mislam banda zinrasikia ban pia bu'ithu li utammima makarim al akhlaq. Islamu ode mtu ikomba ana tabia za sheo ana tabia za ustehi wanyahe, ubashio wanyahe, ustehi wananyahe, ufai wanadamu, ufai zinyama, ufai ulanga. Wode mtu Islam tiswala, swala za hozo, benika kwa kawema na wanadamu, benika wakupuwa tusheo, kusina suku tenda upevoni, haizu wananyama Islam tababo, afshu shalam bainakum, na muambiani assalamu alaikum, mto venzana. Narivane usalama ibo narlawe harmo mani naringi harmo usalama afshu salam afshu salam bainakum narambani assalamu alaikum ramonana mwezi mungu atujali ya ribenzane akuli kawli hatha wastaghfirullah li walakum eba wa mtikomba ana suala aljise inshallah rilijibu nukarto shinda inshallah. Non, dis ces masses à la barre, résidez d'ars, inshallah. Adat le meilleur. Non. Non, non. Nous sommes voulus, arrêtez les émotions. Wasute mana, wasuambe na trambo, wasi na rege sur la réalité des choses. Arrêtons ces émotions à trambo et réfléchissez de manière plus profonde, de manière plus intelligente. Réfléchissons, allons, dirigeons-nous, mettons-nous en question, avançons dans la sincérité, la vérité de l'islam. Arrêtons ces émotions passagères qui ne servent à rien, qui n'améliorent pas notre pratique religieuse et revenons à nous-mêmes.
même dans nos temps intérieurs, au plus profond de nous. Mettons-nous en question et avançons, améliorons les choses de jour en jour, Inch'Allah. Et Allah, avant de quitter cette terre, Allah sera, agréera notre action et notre vie sur cette terre, Inch'Allah. Il fera de nous des gens du paradis, Inch'Allah. Nam. Nous vous disons à ma soeur, nous sommes à ma soeur, nous sommes à ma soeur. Nous sommes à ma soeur. Nous sommes à une minute, nous sommes à ma soeur. Nous Non. Bismillah ar-Rahman ar-Rahim. Allahumma salli wa sallim ala Sayyidina Muhammad wa ala Ali wa sahbihi wa sallim. Wana nya luwadi, wana nya watawafanya gzame, wana nya waluna jamaza wa luwadi, wana nya walbilisha misaji, wa rungwa stongo zao, risul aman zabanu rungwe amin, ri profite na mwezu wa baraka wa tsumunu la rungwe amin. Allahumma laka alhamdu wa laka shukru, nahmaduka wa nashukuruka wa nasaluka tuqa wa alafafa wa alghina wa na'udhu bika min shururi anfusina wa min sayyati amalina. Allahumma alif bayna qulubina, Allahumma aghfir lana warhamna wa'afina Allah wa anfu'anna. Rabbana إننا سمعنا مناديا ينادي للإيمان أن آمنوا بربكم فآمنا ربنا وقنا عذاب النار. اللهم ربنا إنك عفون تحب العفو فاعف عنا. نسألك الجنة ونعوذ بك من النار. اللهم إنك عفون تحب العفو فاعف عنا. نسألك الجنة ونعوذ بك من النار. اللهم إنك عفون كريم تحب العفو فاعف عنا يا كريم برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم اهدنا في من هديت وعافنا في من عافيت وتولنا في من توليت وبارك لنا الخير فيما أعطيت وقنا واصرف عنا ربنا شر ما قضيت. إنك تقضي ولا يقضى عليك. إنه لا يذل من واليت ولا يعز من عاديت. فلك الحمد على ما قضيت ولك الشكر على ما أعطيت. نسألك اللهم إيمانا كاملا ويقينا صادقا وقلبا خاشعا ولسانا ذاكرا وعملا متقبلا. اللهم لا تذرنا في مكان هذا ذنبا إلا غفرته ولا هما إلا فرجته ولا دينا إلا قضيته ولا مريضا إلا شفيته ولا مرضا إلا شفيته ولا حاجة من حوائج الدنيا والآخرة هي لك رضا ولنا فيها صلاح إلا قضيتها ويسرتها. اللهم آمين اللهم آمين اللهم آمين. اللهم اصلح لنا ديننا الذي هو عصمة أمرنا واصلح لنا دنيانا التي فيها معاشنا واصلح لنا آخرتنا التي إليها معادنا واجعل الحياة زيادة لنا في كل خير واجعل الموت راحة لنا من كل شر. اللهم اصلح ذات بيننا اللهم اغفر للمؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات. اللهم ربنا تقبل صيامنا وقيامنا وقعودنا وسجودنا. اللهم تقبل صيامنا اللهم تقبل صيامنا اللهم تقبل صيامنا. اللهم لا إله إلا أنت سبحانك إنا كنا من الظالمين. لا إله إلا أنت سبحانك اللهم إنا كنا من الظالمين. سبحان الله وبحمده سبحانك اللهم بحمدك سبحان الله وبحمده سبحان الله العظيم سبحان الله وبحمده سبحان الله العظيم. اللهم إنا نسألك بأسمائك الحسنى أن تجدد إيماننا وتقوي إيماننا. اللهم حببنا الإيمان وحببنا الإيمان وحببنا من يحب الإسلام برحمتك يا أرحم الراحمين. لا إله إلا أنت سبحانك اللهم إنا كنا من الظالمين. ربنا اغفر لنا ذنوبنا وكفر عنا سيئاتنا. اللهم إنا نعوذ بك من عذاب القبر ومن فتنة القبر ومن عذاب النار ومن فتنة النار
النار ومن عذاب النار ومن فتنة النار ونسألك الجنة ونسألك العلا في الجنة جنة الفردوس يا الله جنة الفردوس يا الله جنة الفردوس يا الله بجوار حبيبك المصطفى بجوار حبيبك المصطفى بجوار حبيبك المصطفى برحمتك يا أرحم الراحمين سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.